Wewe, kuja, nakupenda sana. Wow, unavutia. Kuja, mimi niko free. Oh my God. Niko. Kuja, brother, kuja. Kuja, leo nakutafuta. Ai, wewe si mimi. Wewe ndio ulikuwa unachat naye kwa ile. Jana Hapana, usiku wewe. nilikuona. Huyu ni mrembo haezi akaniita bana. Ni wewe enda. Ai, ni Enda, tatu ni enda. mrembo kama yeye hapana Ai, si tafadhali. hata mimi nilikuwa nimekuona. Ni wewe, Ai. wewe enda. Kuja, kuja, endea. Hapana, ni wewe. Amesema ni wewe hadi. Mrembo sana ndio kiss. Ma, Ai. ndio kiss. Lips yangu. Kuja, kuja. Ayo wa Kenya, demu ni mrembo wana. Mimi narudi kuchungulia. Hii ni size 8 na nusu. Agenda bado? Ai! Anakungojea, anakungojea, endea. Hapana, hapana. Endea, endea, Mtazimia, tu, endea, tu. Mtazimia, acha. Ai! Ngoja nichungulie vizuri. Ai, amesema ni wewe hadi. Hai, hapana. Hai, chakata mwenye kwa dance. Niko saa mbele, nyuma, kwa chonjo. Inawezo tumebaki. Ono naje. Wee, mwapasa ya mwenye wananda, mwadi marembo wana. Kwa hiri.